Hivi kwa mfano, ukimfumania mwanaume amelala na mke wako, je, ni sahihi kumpiga yule mwanaume? Au anayestahili kupigwa ni mwanaume au ni mwanamke, ama wote wapigwe? Kwa mfano, kwa sababu hebu angalia hii video kwanza. Ila nisameni jamani. Nisameni jamani. Mfano Mkuta na mwanamume mwingine utasemaje? Wewe mke wako wewe umeoa? Hapana. Hujaoa? Uchungu wa mke unajua? Kumbe unajua. Mke wangu mimi sijaoa jamani. Nisameni ndugu zangu, nisameni. Nisameni ndugu zangu. Nisameni. Nisameni ndugu yangu. Kaka nisameni vipi? Huyu jamaa amefumaniwa yuko na mke wa mtu. Na huyu jamaa tukimwangalia anaonekana kama mpiga pombe. Sigara inaweza ikawemo. Lakini huyu jamaa anaonekana kabisa huenda akawa hana kazi maalum kwa muonekano wake alionao. Lakini amelala na mke wa mtu. Sasa hawa jamaa wamempiga kwa sababu huyu jamaa amelala na mke wa mtu. Ninachojiuliza, kama huyo mke wa mtu ameweza kulala na huyu jamaa, je, akikutana na mwanaume mwenye pesa, mwenye magari, mwanaume handsome, mwanaume mwenye maisha yake fulani hivi, si atalala nao wote kila atakaokuwa anakutana nao kama ameweza kulala na huyu jamaa? Sio kwamba huyu jamaa ni mbaya, yani kwa muonekano alionao huyu jamaa anaonekana hana yale maisha ambayo ni mazuri sana, hana. Anaonekana kabisa huyu ni mnywaji wa pombe, lakini amelala na mke wa mtu. Je, huyo mwanamke akikutana na wanaume wenye hela, akikutana na wanaume mahensam, si atalala nao wote? Na je, ni sahihi kumpiga mwanaume ambaye umemfuma na mkeo? Ni sahihi? Kwa sababu wewe mwanamke unagundua kabisa mimi ni mke wa mtu. Popote unapoenda, unapotembea, unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Kwa nini unaruhusu sekunde 5, sekunde 8, unaruhusu maneno ya mwanaume mwingine ambaye si mume wako ya kuingie ndani mwako, na ni maneno ya kukutongoza, na ni maneno ya kukutaka wewe, na wewe ni mke wa mtu? Unasikiliza kabisa huyu mwanaume anakuambia nakutaka, ninakuhitaji, ninakupenda, na wewe kabisa umeolewa, umetolewa mahali, umekuwa mke wa mtu. Kwa nini unaruhusu masikio yako kusikiliza maneno ya kukushawishi? Na nyinyi wanawake huwa mnakamatika kwa kushawishiwa. Wanawake huwa mnakamatika kwa kushawishiwa. Kwa nini unaruhusu masikio yako kusikiliza maneno ya kukutongoza? Sisi wanaume huwa tunashawishika kwa kutazama, kwa kutamani. Lakini wanawake wanashawishika kwa kushawishiwa. Wanaingia kwenye zinaa, kwenye makosa kwa kushawishiwa, kwa kuonyeshwa vitu, kwa kutamanishwa. Kwa nini wewe ni mke wa mtu mpaka inafika unakubali kulala na mwanaume ambaye si mume wako? Unampa namba mwanaume ambaye si mume wako, na unajua kabisa huyu mwanaume unayempa namba anakutongoza. Au una namba 5, namba 3, namba 6. Hizo namba zinakutongozaga kila siku. Wengine wanakutumia mpaka na vocha, na hizo vocha unatumia, na wewe ni mke wa mtu. Kama imefika mahala mke wa mtu unaanza kula mpaka vitu vya wanaume wengine, na hao wanaume wanakutaka wewe, inaonyesha kabisa muda wote utamsaliti mumeo, muda wote utasaliti ndoa yako. Shetani akikamataga mwanamke, mwanamke anasahau ndoa, anakuwa na kiburi kwa mume wake, anakuwa na dharau. Na shetani akikamataga mwanaume kwenye ndoa, huwa anasahau familia. Hawezi hudumia mke, hawezi hudumia watoto, hawezi hudumia familia, anaiacha familia.